nyika zake kubwa yenye na county total time hour kwa kitu fulani. Kwa mfano mtu abaliingia kazini akafanya kazi kwa masaa ngapi yenye na county. Kwa hiyo mara nyingi muda unaona hapa ni muda wa kutoka. Kwa mfano tuchukulie huyu mtu alitoka saa 1 asubuhi, katoka saa 2 asubuhi, katoka saa 4 dakika 22 asubuhi na mguu katoka saa 5 usiku. Sawa? Sasa mara nyingi hii formula ina kaunti kuanzia saa 6 usiku. Maana ni hesabu kutoashumu kwamba huyu mtu aliingia kazini saa 6 usiku na akawa anafanya mpaka huo muda. Tuone je itakalokuti ni masaa mangapi. Nisa ukikatu kagonga hapo, kwa mtu ambaye aliingia saa 6 usiku na akatoka asubuhi, huyu mtu atakuwa amefanya kazi kwa masaa 7. Maana kama alikuwa saa 1 asubuhi toa saa 6 mpaka ni masaa 7. Ukidiriwa kitu kwa vuta, tuchukulie mtu alitoka saa 5 usiku, maana yake tunasema kwamba saa 6 usiku aliingia, akafanya kazi mpaka saa 5 usiku, maana huyu mtu alifanya kazi kwa masaa 23. Kwa kazi ya hii hour function, kazi kubwa ni ina count masaa. Kwa hiyo mangi tutumia sana kwa wale makampuni kutafuta muda aliofanya mtu kazi, total working hours. Sina kunisikiliza, endelea kufuatia masomo mengine.